kuna mechi nyingi zinasubiriwa lakini moja inasubiriwa zaidi. Liverpool dhidi ya Manchester United. Kimtazamo wako kumalizia tu kauli moja na beki atoe moja alafu tufungashe virago. Wanakuja kufinywa sana Manchester. Watafinywa sana. Mzee Mourinho hana bahati weekend hii. Anafinywa. Unayo 100%. Hiyo naamini sababu gani ukiangalia niangalia mechi tatu mtawaliza Manchester ambazo wamestruggle sana. Hususan katika safu ya ulinzi. Kwa sasa mwanzo tu mechi ambayo ni ya mwisho walicheza na timu ya Valencia. Uliona mpaka wakijifunga wenyewe kina Phil Jones. Marcus Rowe akipewa nafasi atumii kabisa achezi kama mtu ambaye anajitambua. Wakati uko namna hiyo katika safu ya ulinzi na unacheza na Mamadi Salah. Wacheza na Roberto Firmino. Kuna kitu nitakurudisha nyuma kabla utaje wachezaji yao kina Salah, kina Firmino, kina Mane na wengineo. Katika takwimu Mourinho hajafungwa na Klopp. Ndio hiyo. Sijui kama unaelewa hilo. Mourinho hajafungwa na Klopp. Miaka mingi. Historia pia inamsaidia. Ndio. Na ukiangalia Rashid ni kwamba ameweza kulalama kuna baadhi ya majeraha ambayo kwamba aliweza kulimbikiza katika mechi ile ya UEFA ambayo kwamba washafuzu katika ile duru ya 16 ya mondoano, lakini Icia nafikiri itakuwa ni masikitiko makubwa sana kwa wale wafuasi wake ambao kwamba wao wanasikia kauli yake alafu wanawekeza maana yake wakipoteza nafikiri watakuwa wanamvamia sana. Kwa hiyo sport kupitia chacha lakini wewe kiweza kwa nia yako lakini kwa upande wangu nipe, mimi nahisi ya kwamba nipe utabiri wako Liverpool wananyorosha mtu vibaya sana na ndio hiyo nimesema bao ngapi Liverpool wana maraki ukangalia labda magoli Manchester United kidogo tu nikijaribu kuweka sawa ni kwamba nafikiri kidogo nitakuwa nimejichanganya kikoli kwa kivyangu mimi nitaenda na upande wa timu ya Manchester United wanampiga Liverpool United wanapiga shetani atembei peke yake shetani atampiga maraki kwa sababu gani nasema hivi Rashid kwa sababu ya ubora wa wachezaji ambao kwamba walikuwa tazama vile vile pia mchezaji mwite Firmino katika mechi yako katika form kwa upande wangu 2-0 kwa Manchester United na kwako Manchester bila shaka wanakula tatu mtungi na wasipofanya hivyo ile sehemu yetu tunaketi uje tumesema tu kuna hela tutaweza kuiona lakini Rashid ni muhimu pia tuweze kuwafahamisha watazamaji kwamba tutakuwa na matangazo moja kwa moja ya Radio Citizen karakana ya soka yomosi kuna mechi ya Confederation Cup ambapo karibu Bangi Sharks wanakupigwa watakuwa wanapigana asante kutoka Ghana tutakuwa naitangaza alafu Jumapili Lobby Stars kutoka Nigeria watakuwa nakipiga dhidi ya Gor Mahia na zote zitakuwa mubashara kwenye karakana ya soka tuseme kitu mechi zote mbili shabikia Gor shabikia Karibu Bangi Sharks kupitia radio yako Citizen chemichemi ya ukweli hapo umeweza kupata Ubashiri anasema kule Manchester anapiga Liverpool magoli mawili bila jawabu na hapa anasema shetani mwekundu anatembea peke yake sana na Liverpool itaweza kumpiga Manchester United magoli matatu bila jawabu ni mechi ambayo kweli inasubiriwa kwa hamu na gamu lakini ukitafakari ujua kwamba kule kwa Unai Emery hajapoteza mechi.